money by the Murumayo. Plus money by the Murumayo. Plus money by the Murumayo. Semaji mwambia mpata nalee zimu mwanangu. Kume si zimu njama ya ribu unga mwanangu ya. Mi hata staki stories ya jana ba. Life yangu imekuwa too miserable throughout. Yani sipati usingizi, silali. Nikienda nilale daka mbili tatu. Buda nimenunua maviatu mwabana. Lakini cheki. Yani ntena? Kazi ni kukimbia. Kwani chawi? Kwani familia yenu kwa na uoku umetoka cheni ya nini? Ya uchawi tena? Buda hata siji vile njini. Huyo jamaa ya ribuunga mwanangu, jamaa fulani ameteka advantage ya njia kwa Kenya mwanangu sasa hivi. Asikutishe mwanangu, cheki kama mwanao cheki, chukua jointa moja mwanangu ekelee tu hata itokea tena. Utajua ni kijana tu ampiga kofi baada tu mwanangu. Sasa nakula tu ndio kimetunaongea ndani mwako. Umeanza madharau tena mwanangu. Yaani mimi nakupa solution, yani ya kudilezi mazimu unaona mwanangu. Usi mazimu ni jamaa ya ribuunga hapa Kenya juu. Economy mpanda mwanangu. Kama uelewi. Sasa nikikupiga taxi hivi, yani jointa yani kiasi kama hili. Ama mwanangu utaiona kitu yani. Acha nitajaribu. Jifanye mtoto ajipasta hapa bado wakimbia. Viatu vimeisha. Muone tena. Acha nitajaribu. Tenzetu mwanangu. Story mingi lakini usaidie. Mwanangu sasa nimekuambia mwanangu. Ah maisha mwanangu wewe ingia tu join tu. Decent music. Plus money by the Murumayo. Plus money by the Murumayo. Plus money by the Murumayo. Yeah. Plus money by the Murumayo. I'm the OG. I'm the Damira imekata. Why is so serious? Unisha na shati yako tena. Unisha na shati. Tulia. Samaje mwanangu. Damira imekata. Mimi nimekata. Songe bro, yakata ni uko na cheki, uko na mimi, mimi sogobe vitu vyote bro. Nakambi uko na jointa bro hivi, jointa. Jointa bro. Damira imekata. Twende. Nini mbaya ogopa nini? Mimi nazaomba pia twende. Lakini nakambia jamaa wangu kwa wakata nini? Wadogo wapenda matani kweli. Kwa nani? Chiki kala kala rainbow mwana. Wewe. Wewe sio serious mwana. Sikia kwanza. Nasikia nini? Ama na kilinyo. Nini mwana wangu? Nini? Nini ma bro? Chiki mimi niko mwana wangu. Ah. Hii nini mbaya dogo? Chiki dogo yupa kitu hakuna mwana wangu. Chiki dogo. Oya. Ni wewe pa nini sasa? Mimi sio chochote hapa. Sio ni kitu mimi mwanangu. Oya dogo. Oya masela mwanangu. Ah. Baadaye. Ah mwanangu, mwanangu mambo ya mchawi lisha na mababu mwanangu. Sasa nashangaa jamaa deli yatoroka dogo msenge kweli. Namshangadi mimi mwanangu tumeshika. Jaba. Wah. Bena. Wah Bena. Bena. Ah, mwanangu, ah, ndio si parambi. Ah, Bena kuja kiasi. Eh. Hemu mwa kipi mwanangu, da? Wah. Eh, mwanangu, eh. Ah, ndio kweli huwa sikukimbii bure mwanangu, da. Hoje chiki nini? Lingunya jamaa lingine hapo liko white, yani limva suti. Alafu cheki. Haya hata sitaki kuyajua. Bana kwambia alikuuliza kwani ancestor wenu walikuwa wameomoka enzi za kina Solomon. Mbona unashukuru mtu wenu alisoma hapa kijijini? Eh, maneno zake. Buda. Eh mwanangu mpaka nikate majaba mwanangu. Nilikwambia zinaishanga kwa sababu. Nilikantika cheki. Mwanangu
Hadi nimetemajaba lakini siwezi acha hili. Eh mwanangu mimi. Mimi siwezi ogopa watu mwanangu. Mimi siwezi. Uwezi ogopa kwa nini uko unatembea? Ah. Ni nguja kwa mazoezi tu lakini kile mtu la kalizimu liba. Ndio. Mwanangu anishtua dogo. Eh unaambiwa bana. Ah sina ambiwa mwanangu nimekimbia juu umekimbia mwanangu. Mimi siwezi ogopa watu. Sio gope mazimu unaogopa mazimu gani mimi mwenyewe kaka mwana mwisho ziogopa kaka cheki nataka nirudi ngwe rasta wallahi bilahi leo nimedhibitisha unatoka bana wapi nani wewe sinanga mbio nataka nirudishe hiki tu ili kaja aidi nataka niweke taxi nyoyo nataka niweke nuksi tu mwanangu ngoja uone nimerudi saa akuja aje ngoja alikacha alikuja sasa leo lioga kweli leo Utaka ndo kwa matanga yangu si ndio? Mpaka nijue kwenu. Abije kula kwa nyu familia yenu wachoo na maana mafaradela na wazimu.